Asanteni, karibuni sana kwa video yetu ya leo. Leo tutasoma juu ya HTML attributes na tutaangazia language attribute, na last video tulisoma juu ya tables in HTML. Attribute hupeana additional information juu ya element, yani zinapeana maelezo zaidi kuhusu elements. Kila element ama tag inaweza kuwa na attribute ambayo inafafanua tabia ya hiyo element ama tabia ya hiyo specific element ambayo unataka kufafanua. Attribute huwekwa katika start tag. Kwa hivyo ile tag ya kwanza ndio unaweka nini? Attribute. Ukiweka attribute unatumia jina na value. Kwa hivyo unaweka jina is equals to value. Kwa hivyo lazima kukuwe na ile jina ya attribute is equals to value. Katika hii video tutaangalia language attribute. Hii language inakuanga na lang, kama hiyo ndio declaration yake, L-A-N-G. Sasa inaekangwa katika HTML tag. Kwa hivyo katika HTML, ukiweka ile tag ya HTML ndani unaweka the language document. Yani inatumika kutuambia ni language gani inatumika katika ile application yenye unatengeneza. Ama ukisearch, ile search engine inatumianga lang kutuonesha search ukitumia language gani ama ile lugha ni gani ambayo utatumia kusearch anything. Ama katika screen yako ukisoma kitu katika screen tunatumia lugha gani. Tutaenda kwa Visual Studio Code tuandike hizi tag ndio tuweze kuelewa attribute katika document. Last video tuliandika e tag, tutatoa ile table tag. Tuongezee hapa hivi tumesema katika HTML. Hapa ni HTML, tunaweka lang attribute ndani yake. Kwa hivyo hapa tutaweka L-A-N-G. Hiyo ndio jina ya attribute is equals to, tuseme value brackets. Tunaweka brackets ndio uweze kuweka value ndani, EN-US. Kwa hivyo tunatumia English ya US pale. Kwa hivyo hii hapa ndio attribute. Alafu hapa kwa language tutaongeza attributes zingine ndio tuweze kuona tofauti. Kwa hivyo tutaweka P, that is paragraph. Ndani ya paragraph tuweke content, which is left alignment. Alafu tuweke paragraph ingine, tuweke center alignment, center alignment. Alafu tuweke paragraph ingine, right alignment. Alignment. Kwa hivyo tunataka hii iwekwe katika left hand side, hii tuweke katikati na hii right hand. Tunataka kualign ni kuposition. Kwa hivyo hii ya kwanza tunataka ipositioniwe at left hand. Kwa hivyo tutaweka attribute ya align equals to left. Align, not there. Align equals to brackets left. So it will be aligned at the left hand side. Hii ya pili tutaweka align, tuna copy tu hii hapa. Control C, then tuweke hapa Control V. Na pia hapa Control V. And then we change this one from left tuweke center. Alafu hii tuweke right. So tunataka hii ialigniwe left, hii center na hii ni right. So we are going to save our tag, Control S. Then tunafungua sasa katika web browser. Katika mtandao tumeweka hii ni left alignment, hii ni center na hii ni right. Unaona hii left kwa sababu ya attribute. Tumesema attributes zinapeana additional information. Kwa hivyo hii paragraph ya kwanza iko left aligned. Hii ya pili iko center na ya tatu iko right alignment.
Hiyo ndio kazi ya attribute. Tumeenda kwa Visual Studio Code, tumeandika hizi tag. Make sure you write the tag correctly ndio uweze kupata the correct output. Asanteni sana kwa kunisikiza. Mkumbuke kulike hii video na msubscribe kwa hii channel.